Wetina ubiwaza emanae pasoko fahari ya nshiu Faransani kwa ulaya Ejimbo ya litamanie kao Faransani unyeshi harumao enti ya Montpellier No anroma wanahahe mashilingi ya nshiu Marseille nena Ramadan Abie ya realishu Libulwa ni mama umi Yalitamani ele jimbo ni lobi lobi bi na wana harusi Wetina hudiwaza Efamini tukufu Zahimili ya harusi inu Habie ya realishu Lejimbo na lawilo makeba wa Mmadi Daira halihulu yalitahe yalitamanie wa babahe swali hasani na Mmadi Daira wetinaudi wazai wa hahe haeche haeche salimu mwonyezu abie ya dieru Zawa ni Mama Kennedy yalitamanie wanahane ya Ser Mzee Hamadi, Yasin Mzee Hamadi, Ariati Bwana Vatina Hudiwaza, Yamin Mzee Hamadi, wonsi waishi uharuma le jiji la Marseille ya pia ya realishi. Le jimbona lawilo Zainabu Mrumje wa sanisheha Halihulu hendena ulitamani ya Bibi na wana harusi Wetina uliwaza ya mrumae ya sanisheha Habie ya realishi Hasani mabuku ne mrumja hae Waishi u harumale jiji la ulaya yu faranzani Walihulu ule jimbo walitamani ya bibi na wana harusi Habie ya diero Lejimboni lo wilo litawani Ibrahima na Wabel Walitamanie lejimbo walihulu Walitamanie boss Ari kafaral boss Wambushurie mahamwema Ani wambushurie mahamwema la renyo Iho ya liyo Kumjuza kaze kweli zivenuha Bonane Abie ya rashi Habaha ngato humpara emananyasi susu Susu mgujo jaramie nge na hamu Susu Karibu hunu mimbar uja uramie ze hamuro nisu
Soreka mnuneri dikiyo Nawe daria Iteshuhuli bambungenasi Ohuja mchi Oko soreka mnuneri dikiyo Nawe daria Iteshuhuli bambungenasi Baraka ngo para lechimona lawilo litawa ni Saidu Hamada ni mrumsha ale walitamani ye bibi na bwana harusi wetina hubiwaza mama pauza neletembwe jitukufu la tukuza ya shughuli inu habie ya realishiru lechimona lawilo litawa ni mrumshe wa Hassan Sheha Yalitamani ye bibi na bwana harusi wetina udiwaza Mahasani Sheha Abiyar Alshim Lejimbo ndalawilo litawa ni muziwani Yalitamani ye bibi na bwana harusi Nuanrosha hae wetina udiwaza wana hae Mariama na Shiunda Ari Alshim Lihulwa Mama Ummi Yalitamani ye bibi na bwana harusi Noanrua ume Wahua na ahe Wetina hudiwaza papa faida Na mama faida Habie ya realishi Yesombo Zafanywa ni mtawalifu wa itali Ahmad Nomji Luniani Gamrejei Haini diski njo wiso manai Bandi ya mideani matweri Zini karuhusa mru ya jiambeke diski so manai Gamjo irejeza nisome Manema mizisi kwa nautua wareme ala Kwa nautua watowe sautu wetinakati waruhusu Ya wosu kwa leo minde mze shefu Fatima Ali duniani hata hale jimbo yalitamani Mmadi Daira ni mrumsha ahe Zainaba no mji wa duniani kamil ne fami inya fami inya koti habie ya bimilfra Miraji mwayamali hata hale jimbo Nene mrumsha hae mwanaesha mwini No wana hae onzi Wahulu ule jimbo walitamani Bwana harusi na bibi harusi Habie ya realishu Kawosi upara peti dudu Peti dudu Bani ya iladimu rimpare peti dudu Ja, haende na uhundra mna hitla fumtiti Gato humpara ya mwana nyasi Sule mbulwa Ya jayari nike Wasuya Wasuya sule mbulwa ya mnikaoni Haini mruminyandola ya tifanye mzaha Haminyandola